Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeifungia wimbo wa NITASEMA wa msanii Emmanuel Elbariki maarufu kama Nei wa Mitego, ikisema wimbo huo umekiuka kanuni ya baraza hilo. Kwa mujibu wa taarifa BASATA iliyowekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Nei wa Mitego, imesema maneno yaliyotumika kwenye wimbo huo ambayo yanaishtumu jeshi la polisi kwa utekaji hayana ushahidi wa kudhibitisha hilo. Aidha, BASATA imetoa agizo kwa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutopiga wimbo huo na kufanyiwa matangazo, yani promotion, kutokana kuwepo kwa maneno yenye ukakasi. Kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Nei wa Mitego aliandika ujumbe huu: hii barua ya kufungia wimbo wa NITASEMA, yani unaofungia wimbo ambao mnajua kabisa hakuna media inapiga kwenye nchi hii, cause media zote ni chawa wa serikali. BASATA dot Tanzania, haya makosa mbona hamkuyaandika kwenye ile hati ya mashtaka mlionipa? Kwa hiyo ayo ndio makosa walioyaona na kufungia wimbo, na sijui mnaofungia wapi sasa? Maana kuna media inapiga nyimbo zangu na nilishasahau mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni, sijui kwenye TV. Kosa la pili, mimi mwenyewe ni shahidi, nilikosea kwenye wimbo wangu, wapo nikakamatwa na polisi na dunia ikajua hilo. Kosa la kwanza, tumeona mara kadhaa wanaotekwa na kubahatika kupatikana hai wakisema waliokuja kutuwateka walijitambulisha kama polisi. Nadhani wote tunajua huu wimbo hauna tatizo hata kidogo, na ni wimbo wa kila Mtanzania mwenye kupenda amani na upendo viendelee kuta wala nchini kwetu. Sasa ni meseji ambayo imeandikwa na Nei wa Mitego kwenye mitandao ya Instagram. Sasa ameweka barua ya BASATA, imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. Taarifa ya wimbo, yani fomu ya uhakiki wa nyimbo wa Nei wa Mitego. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Nei wa Mitego kwenye mtandao wa Instagram. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Hakim Bashiru, amesema hii ngoma haichoshi kusikiliza, iko, akeka emoji ya fire. Alafu mwingine anajulikana kama z_k_11 wanasema sambona wamechelewa sana, akeka emoji kadhaa za kucheka. Huyu anajulikana kama Samreda anasema kuwa BASATA dot Tanzania watu wa hovyo kabisa, nyie mmeshindwa kufungia nyimbo za matusi huku mbwa, nyie mnafungia nyimbo za kiharakati, wapuzi nyie. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinatondoshwa kwenye timeline ya Nei wa Mitego, ambaye amesema ya kuwa ama ameweka taarifa ama picha ama barua ya picha ama picha ya barua ya kuonyesha kuwa nyimbo umefungiwa, na ni wimbo ambao BASATA inasema kuwa umejaa ukakasi wa kupitiliza. Kwa hiyo ni habari ambazo unazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habibi, tunawapenda zaidi. Mimi nawapenda kuliko mnavyonipenda. Mimi nawapenda kuliko mnavyonipenda. Mimi nawapenda kuliko mnavyonipenda. Mimi nawapenda kuliko mnavyonipenda. Mimi nawapenda kuliko mnavyonipenda.